Majina naitwa Joshua Rupare Walatarga kutoka Mtuka. Na tuko hapa siku ya leo tukiandamana tukitaka haki yetu ya Naroosura. Tuko hapa tukisema ardhi yetu sio uwanja ya kuchezea mpira. Tuko hapa siku ya leo kwa ofisi ya Munyalu Kisalu tukisema aondoke atuache. Tuko na viongozi ambayo tumechagua sisi wenyewe na wako na haki kutukatia ardhi yetu. Sio tuje hapa na tuambiwe ati tutapanga. Tumeshapanga na viongozi yetu ambayo sisi tumechagua wenyewe. Sio kupangiwa, tumepanga. Na saa hii tunasema tuko na masafes ambayo wanaendelea na hawata ondoka mpaka wamalize shughuli ambayo tumeitia. Kwa hivyo tuko hapa kwa amani tukisema hatutaki interference ya mtu yoyote ambaye atatuelekeza ati ya kwamba tusubiri ati tuelewane. Tuelewane nini? Kuna maelewano kwa zio saa hii mpaka mbele. Na Kisalu awatoke kwa zio saa hii.